Shirika la ndege la Ethiopia limethibitisha kupotea kwa ndege yake aina ya Boeing 737 iliyokuwa ikitoka mjini Addis Ababa, Ethiopia kuelekea Nairobi. Kwa mjibu wa shirika hilo na ripoti ya waziri mkuu wa Ethiopia, hatma ya abiria 149 waliokuwa wameabiri ndege hiyo ambayo ilipotea mwendo wa saa 2:44 asubuhi bado haijulikani. Inadaiwa kuwa ndege hiyo ilipoteza mawasiliano ilipokuwa eneo la Debre Zeite nchini Ethiopia muda mchache tu baada ya kupaa. Waziri mkuu wa Ethiopia ambaye yuko humu nchini amethibitisha tukio hilo.